piga piga tena kelele piga sijaona kelele kwa ajili ya Yesu asubuhi leo piga shangwe na vigelegele Paulo na Sila waliomba Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka milango ya gereza ikafunguka Paulo na Sila waliomba waliomba milango ya gereza ikafunguka Paulo na Sila waliomba Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka milango ya gereza hiyo ikafunguka Paulo na Sila waliomba Kibamba kiomba kwa imani Kibamba kiomba kwa imani Milango ya uchumi itafunguka Milango ya uchumi iyo itafunguka waliomba Na mimi nikiomba kwa imani Na mimi nikiomba kwa imani Milango ya baraka itafunguka Milango ya baraka itafunguka Paulo na Sila Milango ya Paulo na Sila waliomba Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka milango ya gereza ikafunguka Paulo na Sila Vijana wa leo wakiomba Vijana wa leo wakiomba Vijana wa leo wakiomba Milango ya gereza itafunguka milango ya gereza Hebu mje mtu hapa Hebu mje tumcheze bwana mje mtu Hebu mje Kristo wa leo tukiomba wa Kristo wa leo tukiomba milango ya baraka itafunguka milango ya baraka itafunguka Paulo na Sila waliomba ukiomba kwa imani na wewe ukiomba kwa imani vifungo vitakatika katika jina Yesu vifungo vitakatika oh katika jina Yesu Paulo na Sila haya haya Paulo na Sila
aliomba milango yake hai ha milango yake haleluya amen ni nani ya yesu unaraya jabu isiona mwito ali jamani kweli nani ya yesu unaraya kunaraya ona mwisho ali jamani ali nani ya yesu unaraya jabu isiona mwisho ali jamani lulu haya unaraya mbinguni ali nani ya yesu unaraya jabu isiona mwisho ali nani ya yesu unaraya jabu isiona mwisho ali jamani lulu ali nani ya yesu unaraya jabu unaraya Yesu unaraya jabu isiona mwisho ali jamani lulu ali nani ya yesu unaraya jabu unaraya jabu ali nani ya yesu unaraya jabu isiona mwisho ali jamani lulu ali nani ya yesu Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Tu kombele zako, Baba, wa mbinguni. Tu kombele zako, ewe Baba, wa mbinguni. Tu kombele zako, oh Baba. Tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni tuko mbele zako Hallelujah Baba wa mbinguni Ndarabos tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni Twareta hoja zetu Sisi wenye dhambi Twaomba sema nasi Ewe baba Wa mbinguni tuko Tuko mbele zako Baba Baba wa mbinguni Tuko Tuko mbele zako Ewe baba Tuko mbele zako Baba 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 Tuko mbele zako Tuko mbele zako Baba Baba Tuko Tuko Rabosi Ramonas Robosi Ambiguni Tuko Jesus Jesus Baba Ambiguni Tuko Tuko Bene zako Ewe Baba Ambiguni Asante Roho Mtakatifu Tuko mbele zako tena sana wakati huu Kwa muda mchache sana nitumie kuwavusha wengi waliokwama katika jina la Yesu sikuzo tukufu kwa Bwana bali sifa na heshima zibaki kwa kwako amen pia Yesu makofi na vigelegele kaa kwenye uwepo wa Bwana
Mwambie jirani yako ni mazoezi ya Jumapili ijayo. Mwambie jirani yako ni mazoezi ya Jumapili ijayo, lakini mazoezi ya mbinguni milele. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sikia, kule mbinguni hakuna kusagura sagura Kariako, wala kuwai Manjesi, wala kuwai kazini. Kule ni agenda moja peke yake, ni kumsifu mwanakondoo peke yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tusasahau shida, tusasahau magonjwa, tusasahau changamoto za dunia, au changamoto za ndoa. Kule ni kumsifu mwanakondoo peke yake katika jina la Yesu Kristo. Wanaoelewa subira leo wakimpa Yesu makofi na zawadi nyingi, maana yuko kwenye madhabahu hii ili akuhudumie katika jina la Yesu. Haleluya. Furahi kumuona baba mchungaji. Tuna naye pale Kimara. Tukaongea kidogo mambo ya ufalme. Leo nimemuona tena hapa. Bwana apewe sifa. Shukuru tena mchungaji kiongozi na mwinjilisti kanisa Jumapili kwa hapa. Nikashangaa tena, Mungu ananiambia nije tena hapa. Kuna nini? Bwana apewe sifa. Mwambie jirani yako kuna kitu changu leo. Haleluya. Majina yangu kama ninavyosema ni mwinjilisti Edwin Makundi. Upele Upendo Radio FM kipindi cha Jumatano sana mpaka 7:30 mchana. Kipindi cha Gospel Forum kila Jumatano sana hadi 7:30 mchana. Kama jisafiri nitakuwa pale. Tuendelee. Jumapili inayokuja kuna jambo letu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mwambie jirani yako kuna jambo letu. Mwambie unasikia vizuri. Pa kule nyuma mnanipata mbashara. Bwana apewe sifa. Funga namna hii kama unanipata vizuri kule nyuma. Sitaki nimwache mtu nyuma. Bwana apewe sifa. Hasa tumeambiwa tunagawa bahasha. Sasa kwenda kumtolea Mungu zaka Jumapili. Leo nakumbusha kidogo, kama una kalamu na daftari, hebu andika somo zaka. Ndio somo nakufundisha leo. Nakukumbusha tu, maana nimefundisha na walimu wengi wamepita hapa, lakini nakugusia kidogo tulafu niweze kuondoka nikwache mpaka Jumapili. Bwana apewe sifa. Nikwache ukajiandae. Malaki 3:10a. Anasema leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana. Mkanijaribu kwa kutoa, muone kuwa nitawafungulia madirisha ya mbinguni. Kwanza leteni zaka kamili, hilo ni agizo. Is it a request or a command? Hello. Hilo ni ombi au lazima? Wanaosema lazima wapunge namna hii. Punga namna hii tukuone basi. Hamuulize jirani yako mbona uleti? Bwana Yesu asifiwe. Au kwa sababu hakuna adhabu, hamna fimbo. Kwamba ukichelewa kazini, unapewa warning. Ya kwanza warning ya pili, warning ya tatu unafukuzwa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema leteni zaka kamili. Sasa zaka ni nini? Zaka au fungu la kumi, watu wao wanachanganya hivi vitu viwili. Wanafikiri kitu tofauti. Zaka au fungu la kumi ni kitu hiki? Kimoja. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo zaka ni fungu la kumi la pato lako. Ni fungu la kumi la nini? La pato lako. Ndio maana akasema leteni zaka kamili. Galani mwa Bwana, mkanijaribu kwa kutoa muone kama sitafungulia madirisha mbinguni. Kumbe hii sadaka ya zaka ni ya kumjaribu Mungu ili atufungue katika madirisha ya mbinguni. Sikia nikwambie, kupitia zaka yako ya Jumapili jao itakuwa sio ya kawaida, ni ya kumwambia Bwana, fungua madirisha mbinguni ili watesi wangu, wachawi, waliofunga biashara, waliofunga ndoa, wakuone, wajua kwamba zaka inafungua katika jina la Yesu Kristo. Wanavoreti, hakuna maskini kibamba, haiwezekani. Zaka yako iko ni shilingi 100, ikiwa ni 200, ikiwa ni 500 kwa ukamilifu, utamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema katika mambo ya Walawi mlango wa 27, Walawi 27:30-32. Nasoma maneno machache pale kwa jina la Yesu. Walawi 27:30-32. Tena zaka yote ya nchi kama ni mbegu ni ya Bwana. Zaka yote ya nchi kama ni mbegu ni ya nani? Sio mchungaji, sio askofu. Ni ya nani? Ni ya Bwana. Bwana apewe sifa. Anasema ni takatifu kwa nani? Kwa Bwana. Anasema tena zaka yote ya ng'ombe, ya nini? Ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo sehemu ya kumi watakuwa takatifu kwa Bwana. Hapo ndo penye kazi hapo. Amesema zaka ya nini? Ya ng'ombe. Ya nini? Ya kondoo. Kila apataye chini sehemu ya kumi ya nani? Ni ya Bwana.
Hebu nikuulize wewe msharika mwenzangu hapa Kibamba. Na mimi msharika sasa hapa. Bwana apewe sifa. Nikuulize swali moja. Hivi tangu mwaka huu uanze, umeona ngombe ngapi za zaka zimekuja kwenye madhabahu au mbuzi ngapi? Sasa sana ni kuku tunaona kuku. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli hatufugi ngombe, hatufugi mbuzi, hatufugi kondoo, hatufugi nguruwe. Ni kuku tunafuga tu, washarika. Kuna mahali tunamuibia Mungu, tukubaliane. Uongo kweli? Bwana apewe sifa. Kwa ningetarajia au natarajia Jumapili nikipata neema kuja kusali hapa Jumapili au nisipokuja, Bwana apewe sifa. Natamani kukuta watu wameleta ngombe, wameleta mbuzi, wameleta kondoo, wameleta nguruwe. Kwa sababu ni sehemu ya kumi ya Bwana, ili Bwana akalishe baraka kwenye zizi lako. Unatoa sehemu ya kumi, sehemu moja tu ya duka, ya biashara, ya ofisi, lakini bado kuna sehemu ya kumi ya mifugo, sehemu ya kumi ya bustani hujaleta bado. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Muuliza jirani yako unaelewa lakini. Anasema mstari wa 31. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yako, ataongeza sehemu ya tano juu yake. Hiyo asilimia kumi tu tunaiba. Tupungiane hivi. Mstari wa 31 anasema hivi. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu ya tano juu yake. Ile sehemu ya kumi yenyewe unaiba. Sembuse asilimia tano. Kuna wakati kwa natoa nafika mahali naambia Mungu, naongeza na asilimia tano, nikumbuke kwenye ufalme wako. Nikumbuke kwenye kazi zangu, kwenye ofisi yangu. Mimi ni fundi umeme. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nikumbuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu ya kumi ya kipato chako, asilimia kumi ya unachopokea, uwe umepewa ya soda, umepewa ofa, hukustahili kupewa, lakini ile asilimia kumi sio halali yako. Kama unakula unamuibia Mungu, unastahili kupelekwa gerezani. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisafiri mahali fulani sio muda mrefu, ndani ya mwaka huu. Niliposafiri nikawa nimeandaa zaka zangu, naenda kwenye injili. Nikajua eneo naenda kuharibishwa kwenda kuhubiri huko sehemu za misioni. Sangine watumishi wa Mungu wanakuta hali mbaya, mpaka tarehe 40 hajapata mshahara. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hali ngumu. Nikaandaa zaka yangu, nikaitenga ile zaka, nikaangalia uwezo kidogo, mchungaji kidogo na nguvu kidogo. Bwana apewe sifa. Nikaangalia mwinjilisti, nikatoa kidogo. Kangala mwinjilisti msaidizi, nikatoa kidogo. Bwana apewe sifa. Nikaenda kwa mgonjwa mmoja, nikaachilia nyingine nikamalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia, Bwana, nimepanda lakini nataka kuvuna katika hili. Ulisema mwenyewe kwenye Malaki 3:10, mnijaribu kwa kutoa mwangalie kama sitafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagia baraka tele isipo nafasi ya kutosha au la, katika jina la Yesu. Usiku nikaota kuna mtu anatugaia hela nyekundu nyekundu. Nikawaambia ile timu nilikuwa naye watu kama nane. Nimeota usiku kuna mtu anatugaia hela, wakasema haleluya. Wengine wakakemea, wengine wakashukuru. Kwa hiyo mpendo akakukemea hata baraka, hajambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Shindo katika jina la Yesu. Pesa za kichawi, hakuna za kichawi. Akasema hizi ni za Bwana tunapewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulivyoenda kwenye nyumba fulani, mzee mmoja akatualika akimshukuru kwa mtoto wake kumponya. Hapana mtumishi, kuna kitu nimeandaa kidogo kwa ajili yenu, maana nilijua mtakuja. Akavuta bahasha nyekundu nyekundu, tukaanza kugawia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikagawiwa mimi ile nyekundu bahasha. Nipo kuja kwenye eneo la mapumziko, nikaanza kugawia kila mtu size yake. Kila mtu alipata nyekundu nyekundu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaka inafungua milango iliyofungwa na adui, iliyofungwa na wachawi, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni ufugaji. Kupitia zaka yako, Bwana anaweka ulinzi. Wale wachawi, wale watesi hawatakuweza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema, Bwana Yesu nakushukuru. Nilivyokuja Dar es Salaam nilikuwa na changamoto yangu fulani, ninahitaji fedha. Sema fedha. Sikukaa muda mrefu. Nikatembelewa na mtu mmoja rafiki yangu. Bwana apewe sifa.
akaniambia nimekumisi kweli muda mrefu. Nataka nikubariki kidogo. Unajua ngapi? Milioni moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndizo kitoa ni kidogo sana. Kuliko unavyoweza kufikiri. Mungu waangalii wingi wa fedha, wingi wa vitu, naangalia moyo uliotoa kile kitu kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa kuchangamka, kwa moyo mnyenyekevu. Mungu akaangalia ule moyo uliotoa, anafungua milango ya dirisha mbinguni. Waliofunga wanaachia vitasa wenyewe katika jina la Yesu, na Bwana anachota hazina anakumiminia. Hello. Yeye kuona watu wa matajiri ukiambiwa toa ni ngumu kutoa, lakini maskini hata akiwa na kidogo anatoa. Uongo kweli? Wewe mwangalie jirani yako. Mwinjilisti kuna kitu ameongea hapa saa zile, wanapewa sifa. Haleluya. Wale waimbaji watoto wa Sunday school, waimbaji wa kesho kwa yakuya kesho, waimba tuende tukakata miti, tumjengee Bwana wa baba wa mama, tumjengee Bwana madhabahu. Ingekuwa washarika tunatoa zaka kamili kamili, hakuna wizi. Hili jengo limeshaisha siku nyingi. Shida wengine hawatoi kwa uaminifu. Mtu jirani yako vipi, natoka kwa uaminifu wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kidogo. Kumbukumbu la Torati 14:28-29. Anasema kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu lote, toa fungu lote la maongeo yako ya mwaka huo uliweke ndani ya malango yako. Toa fungu lote. Wengine huo wanatoa nusu. Anapata milioni moja, unapasa kuleta shilingi ngapi kanisani? Laki moja. Lakini utoi sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapewa milioni mbili, unatoa laki moja. Ungetaka ulete laki mbili. Uenda kwa sababu madeni ulionayo na kazi ulizonazo na hiyo pesa, wala hazitoshi, hazitoshi. Pesa huwa hazitoshi wapendwa. Lakini unapomtolea Mungu, anakuongezea zaidi, anakuzidishia zaidi, anakufunulia hazina za siri zaidi. Na Yesu asifiwe. Na Mlawi, kumbu la Torati 14:28, sema na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mjane, mstari 29, na mjane na yatima, na mjane aliyefiwa na mumewe walio ndani ya malango yako, na wale washibe. Kumeweza kumpa fungu la 10 mchungaji, kumpa mjane, kumpa yatima kwenye malango yako. Sio unatoa hapo unapeleka kule, hapa Bwana apewe sifa. Wanya nyumbani kwako. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mkono uifanyayo. Kumbe lengo la ile zaka ni kufungua mlango ili Mungu abariki kazi ya mikono yako. Leo tunafanya biashara zinafia njiani. Tunaanzisha hiki kinaishia njiani. Hakisongi mbele, maana tunamuibia Mungu. Siku moja nikawa mwanangu anaenda shule. Bado wiki moja wafungue. Sina fedha. Nimekaa nikanunua vitu vyote, kapata neema kununua vitu vyote, kabaki madaftari na rula na kalamu. Na ni siku ya Jumaa. Kwa Jumamosi asubuhi nashinda Jumamosi, Jumapili, Jumatatu naenda shule. Nafanyaje? Sina hela. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati huo gari sina. Na nauli tu ya kwenda, nauli tu ya hapo kwenda kanisani na kurudi. Siku hiyo Jumamosi saa 4 nikapigwa simu na mchungaji mmoja. Tuchimakundi kesho huko wapi? Nikamwambia kesho niko kanisani kwangu. Anasema Bwana amekutaka uje ufanye huduma hapa. Nikamwambia asante baba mchungaji, Mungu akubariki. Nikaenda. Nilipofika kwenye ile ibada, hello. Saa nyingine mtumishi anakuja kanisani hata chai hajakunywa, hata anafikiria kutoka mchana anakula nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini washarika kwenye friji zimejaa. Mngetoa sahihi, wangebarikiwa na wangewabariki pia. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie nimefika pale, mawazo yangu Mungu najua kesho Jumatatu nahitaji kalamu, nahitaji madaftari. Na tafakari neno la kufundisha, lakini nafikiria mtoto shule kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Msifanye watumishi wakawaza kupita kiasi. Wapunguzieni kuwaza. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu afungue milango ya baraka juu yenu. Nimekaa pale kwenye kiti, wakapita sadaka ya kwanza. Sadaka ya pili. Ikapita matangazo. Nikasema haleluya. Matangazo ya leo. Yakaanza mzee wa kanisa. Kabla ya gazeti. Hai. Akasema hii bahasha ya hapa ya leo ameelekeza kwa mhubiri wa leo.
Pigiesi makofi na vigelegele. Na wakati siyai kuhubiri pale, ni mara kwanza kufika, lakini sadaka imelekezwa kwa mhubiri wa? Mwanangu, sinema imejibiwa hiyo. Mhubiri nyenye ni makundi. Sio mwinjilisti, Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kusema asante Yesu, asante Yesu. Wajibu maombi, wajibu maombi. Ile bahasha ile hotelewa sikwambii ngapi, lakini ilitosha kunua madaftari na kalamu. Nina nauli nikaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikuambie, Mungu anaandaa sehemu ya kukubarikia. We kazi yako ni kumtolea ili atengeneze mazingira. Kuna siku moja wanakudharau, lakini watakusalimia kwa heshima. Wajua kwamba yuko Mungu anayefungua madirisha mbinguni. Aliyefunga baada ya Jumapili ijayo ajiandae kufungua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wabarikiwa wa Jehova. Haiwezekani mmemjengea Bwana nyumba kubwa hivi ya maana waache. Atawabariki kwenye kazi zenu, kwenye biashara zenu, kwenye familia yenu, mnapoingia na kutoka mkutane na Jehova katika jina la Yesu. Na Yesu asifiwe sana. Haya. Point nyingine nimeandika pia. Naweza kusema pia zaka ni fungu la 10 la pato toka mshahara wako, toka ofisini kwako, shambani au kwenye mifugo. Tena zaka hii ni ya Bwana na ni tofauti kabisa. Mshahara wako, unalima mboga mboga, mlima matembele, umepata shilingi 20,000, 2,000 si ya kwako. Wewe ni muuza duka mangi, ndio mimi narumisho, una duka, si ndio? Ile duka unaenda kununua mchele au una sukari mfuko shilingi 25,000. Boda boda 1,000. Ukija kuuza na mifuko 1,000. Kuuza shilingi 30,000 kuna faida shilingi ngapi? 3,000. Kwa hiyo mangi anajua faida ya sukari iwa mfuko kabla hajauza. Uongo kweli? Kwa hiyo ni kuandika kwenye tu kwenye note kwa ile nani counter book kwamba zaka na nyumbani kwangu niko naruka nikalifunga. Kwa hiyo naandika zaka sukari 3,000. Chumvi zaka 1,000. Baada kutoa mifuko na boda boda. Bwana apewe, nimejifunga siku hizi. Unaona halilipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema zaka si mtu asipotoa zaka hii anamuibia nani? Mungu. Zaka si yako, hustahili kukaa nayo wala kuitumia nje ya utaratibu wa Mungu. Ndio maana nataka kuambia hivi, zaka kamili kwa maneno mengine ni kwa mfano mshahara wako ndio shilingi 100,000, zaka kamili shilingi 10,000. Ukiona Jumapili ijayo unakuja na change ya mangi dukani, bora usije na hizo sadaka zako. Bwana apewe sifa. Andaa. Ndio tunapewa na muda wa kuandaa ile zaka yako. Uiombe, uisemeshe. Kupewa bahasha ndogo kama hii sio kipimo cha kutoa zaka. Kuna zekano la milioni 2 haiingii huko. Unaruhusiwa kununua bahasha kubwa zaidi ukaja nayo. Maana unampa Mungu sio mchungaji. Bwana apewe sifa. Kuiki ni alama tu ya kwenda nyumbani kukukumbusha, lakini unaweza kuchukua hata kikapu ukaweka sadaka yako ukaleta kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema katika ile Ibrania 7:5-10. Ibrania 7:5-10. Na katika wana wa Lawi nao wale upatao ukuhani wana amri kutoa sehemu ya 10. Wana wa Lawi wale upatao ukuhani wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yani ndugu zao, kwa agizo la sheria, japokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu. Umeona kutoa nini? Sehemu ya 10. Wana wa Lawi makuhani. Anasema bali yeye ambaye uzao wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao alitoa sehemu ya 10 kwa Ibrahimu, akambarikia yeye aliye na ile ahadi. Unaweza ukasema kwamba kwa agano la kale watu ndio wanatoa zaka, lakini hebu angalia hapa. Anasema wala haikushiriki wala haikanushi kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Anasema mstari wa 8, na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutoa sehemu ya 10. Unaona hiyo? Wanadamu wapatikanao na kufa hutoa sehemu ya 10, bali huko yeye ashuhudiwae kwamba yu hai. Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10. Lawi mwenyewe alipokea sehemu akatoa sehemu. Mwinjilisti ndugu yangu, kama unapokea utoi, shauri yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lawi alipokea naye akatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo, unajua unavotoa unabarikiwa, na unavotoa unasababisha aliyetoa aende kukuombea, aende kutamkia baraka.
unafikiri leo mwinjilisti mambo sio mazuri kule nyumbani alafu na wewe ukawa na bashako ukamsogeza au mchungaji ukamsogeza wewe unafika nyumbani unasemaje Mungu angalia mtumishi wako huyu anainua bahasha juu hebu nenda kumbariki Mungu kutana na haja moyo wake fungua milango ya baraka fungua uchumi wake katika jina la Yesu utashangaa vitu vinafunguka vitu vinaachia wenyewe automatically nini ni siri ya sadaka ungependa kuona mfano hapa hai ulio hai nataka kuona mfano ulio hai hapa live onyeshe mkono hivi yuko makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya Bwana Yesu asifiwe. Mzee ngapi? Eh? Ngapi mzee? Mwizi ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia nikwambie, kama Mungu amenibariki makundi shilingi 300 na najua naenda kutoa zaka lazima Roho Mtakatifu aniongoze kwa maana kuitoa wapi bwana pesifa kwa mfano naenda kumbariki mchungaji au mwinjilisti au naenda kumbariki mzee anaenda kumbariki labda mjane au naenda kuitoa madhabahuni Jumapili lazima nichukue ile sadaka yangu nyumbani katika 300 kuna shingapi nichukue basha yangu ya kaki watu wengine huwa hawaelewi mpaka ufanye vitendo uongo kweli Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu naenda mke wako kama una mke kama hujaoa wewe bachelor kama mwenyewe tu hivyo hivyo. Bwana pesa. Mwambie mke wako huyo na watoto. Bwana Yesu, mke wangu hapa nina sadaka ya zaka. Naenda kumbariki mchungaji au mwinjilisti leo. Au naenda kuitoa madhabahu tuiombe. Mungu afanye nini hapa? Huwa anafanya hivyo mara nyingi. Bwana pesa. Hawa nasema haya twende. Tusienda hivi hivi. Mungu angalie maneno, angalia neno pale kulitimiza. Zaburi ya 20 anasema Bwana kujibu siku ya dhiki. Jina Mungu Yakobo likuinue. Bwana Yesu asifiwe. Naanza kusema Bwana Yesu angalia makundi tangu nizaliwe sijapana ndege. Nahitaji kwenda Israeli nifungulie milango. Na hapa nimesema, "Oh Bwana Yesu nisaidie kama una gari, naomba nipate gari. Kama una mke, yo nipate mke. Kama biashara inasuasua, hebu angalia biashara yangu Mungu. Pigana na watesi wangu, pia na adui zangu, okoa watoto wangu, okoa familia yangu katika jina la Yesu." Mungu najifunika damuni mwa Yesu. Na mwenda kutoa hii sadaka kwa mtumishi wa Mungu. Iwe ni baraka tele katika jina la Yesu. Najifunika kwa damu ya Yesu. Alafu naenda. Mwinji, kuna neema juu yako leo. Mbona uinuke sasa? Naenda kwa mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe mwinjilisti. Nimekuja ofisini kwako baba mwinjilisti. Samahani, nimeguswa na Bwana nikuletee hii zaka yangu. Naomba uendelee kunibariki mwinjilisti. Tunamshukuru afu pia tunaiombea. Niombe basi mtumishi. Kwa nachelewa. Mungu mtakatifu bariki mtumishi wako. Kila atakapo kwenda akapata kufanikiwa sasa na hata milele. Amen. Amen nimepokea. Bwana Yesu asifiwe. Za kwako hizo mwinjilisti weka mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Hizo za kwake wazee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia nikwambie. Amesema kila ninakokwenda nifanyeje? Nifanikiwe na mimi nimeibaka katika jina la Yesu. Nikirudi nitawashuhudia kilichotendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza mpendwa, hata kudanganyika na mikate ya upako na mafuta ya upako, njoni tulete sadaka madhabahuni, tuwabariki watumishi wa Mungu, watutamkie baraka ili vifungo na milango ya mbinguni ifunguke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pigia tena Yesu kelele za shangwe, maana yuko mahali hapa. Huwa napenda kufanya mazoezi. Nimeandika kitabu cha kwanza kinaitwa Kapu la Hekima. Sijawahi kukihariri bado, natafuta nguvu. Bwana pesifa. Kina miaka miwili. Kingine kinaitwa Kapu la Hekima, sijakiandika hicho, lakini Kapu la Hekima nimekiandika tayari. Nimekimaliza. Bado kukihariri na kila kitu kuedit kiwe sokoni. Bwana pesifa. Sikia nikwambie mpendwa. Yakobo 1:22 anasema imani sio na matendo ifanyaje? Imekufa. Shida yetu naomba mtoe zaka. Mtu anajisajisaji kidogo, maana ameona maombi ya mtumishi na watu wanafunguliwa, anajisaji anachomoa huko buku. Analeta namna amekunja ngumi namna hii. Sio zaka hiyo. Ile mshahara wako. Unasema mshahara milioni 1,100,000 ni ya nani? Ni ya Mungu. Msikize Roho Mtakatifu anakuelekeza vipi. Na malizia nikaombe. Maana nilikuwa nakumbusha tu. Malaki 3:8 anasema, "Je, mwanadamu ataniibia? Atamuibia Mungu?" Malaki 3:8. Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mwasema tumemuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mtu jirani yako vipi, mnanusuruka hapo? Mguse basi rafiki yangu. Mlize mnanusurika hapo kwenye kuiba. Naomba niulize swali moja. Wewe pendi kanisani, usiseme uongo. Ni wangapi wanaudia wanamuibia Mungu? Wanamuibia Mungu, nyoshe mkono hivi. Nauliza swali. Wangapi wanaudia kwamba wanamuibiaga Mungu? Nyoshe mkono hivi. Wanamuibia Mungu. Nyosha tu. Nyosha tu. Usiogope juu. Aisee, kama unasema uongo na hapa kanisani chauri yako. Nyosha mkono hivi. Wanamuibia Mungu. Mwinjilisti, hebu ona. Na hiyo mwinjilisti upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tutapata wapi baraka? Haya mafanikio tunayapata wapi? Maana hii ni agizo la Mungu mwenyewe, sio mwanadamu, sio kwa yaku. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ni agizo la nani? La Bwana Yesu. Ndio maana kwa yaku wanapendeza hivyo, wanajua siri. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Ibrania 7:4. Basi angalieni jinsi mtu huyo aliyekuwa mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara. Huyo mtu alikuwa ni mkuu, mtu mkubwa, lakini akatoa sehemu ya 10 ya nyara. Mwanzo 28:20-22, nikamalize na kuomba. Mwanzo 28:20-22, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani mwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nilo lisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila atakalonipa nitakutolea wewe sehemu ya 10. Ukinilinda Mungu, nikienda nyumbani salama, nikivuka hapa 1, 2, 3, huko nyumbani kwako umeshikwa, uchumi unasumbua, uchumi umekushika, mambo ni magumu, unaongea Mungu nisaidie. Ukinipa kazi Mungu, nitakutolea zaka. Oh Mungu nisaidie. Ukinivusha hapa na kutolea zaka, nikiuza hii nyumba, hiki kiwanja, na kutolea zaka kamili kwenye hiki kiwanja, milioni 50 kiwanja. Zaka shingapi? Milioni 5 utatoa? Mzee utatoa? Au utairisha? Wengi wanairishaga. Uongo kweli? Uongo kweli, washarika wenzangu? Tunairisha. Ando kwenye muujiza wako hapo. Nipate milioni 50 na nipate milioni 5. Tena mama akiomba baba, kumbuka tuliahidi Mungu. Ah, hebu nyamaza huko bana. Wana watoto wa shule hapa, Mungu anatujua. Wewe anakujua nini? Ulimwahidi Mungu sio mwanadamu. Halo. Injinia. Bwana apewe sifa. Ukitaka biashara yako, kampuni yako iendelee kubarikiwa, iendelee kufunguliwa, achilia zaka kwenye kipato chako. Uone Mungu afungue milango ya baraka juu ya ofisi yako. Nyakati wa pili. Namaliza kabisa sasa na nikaombe. Sitaki kuwachelewesha. Bwana ape sifa. Nyakati wa pili 31:5-6. Namalizia hapo kabisa kabisa. Siendelee. Nyakati wa pili 31:5-6. Mara alipotangaa amri, huyo baba mchungaji wewe, huyo mwinjilisti, wana wa Israeli wakatoa kwa wingi. Wakatoa nini? Kwa wingi. Malimbuko ya nafaka na divai na mafuta ya asali na mazao yote ya mashamba na zaka na vitu vyote wakavileta nyingi. Tangazo lilivyotoka tu, wakavileta. Tutashangaa Jumapili ijayo. Hapa Kibamba itashangaza, mchungaji atashangaa, wazee wa kanisa watashangaa, washarika wengine watashangaa. Watu wanaleta kwa wingi, maana wanamletea Mungu aliyewalinda, aliyewatoa kwenye utumwa, kwenye umasikini, ndio wanayemtolea. Na ukimtolea Mungu, hutapungukiwa na kitu. Tusimame basi. Sinikuwa nakumbusha tu mwinji. Mambe jirani yako mtumishi ahubiri leo anakumbusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako nikuambie kitu. Rikorobosiki. Funika macho yako nikuambie kitu. Ramadarabasiki. Najua walio muibia Mungu tuko wengi. Hao nitaongoza sala kwenye toba kwenye viti. Lakini nataka niombe na watu ambao Mungu amenisemesha. Tangu najiandaa kuja hapa, kuna watu wanaanzisha vitu vinaishia njiani, na nimeona kuna watu wako hapa wana uchumi mbaya sana, na nimeona watu wafanya biashara wako hapa biashara zimeshuka kiwango. Kama uko hapa, kimbia pambele haraka katika jina la Yesu. Friko robo boso robo boshana raba, kampuni au kiwanda au biashara kini imeshuka chini, sio kawaida, sio kawaida. Kimbia hapa haraka katika jina la Yesu. Una hali ya uchumi mbaya, napitia hali ya uchumi mbaya, unazisha vitu vinaishia njiani, hiyo roho ya mauti, kimbia mbele haraka katika jina la Yesu. Kati najiandaa kuja, Mungu amenisemesha,
Hata nimekaa hapa kaniambia andika, nikumbuke. Nikawa naandika kwenye diary pale. Kuanzia nyumbani, riba saka. Rikorububububu shandara babasiki. Maana uwezi kumwambia mtu njoo ubarikiwe. Eh, njoo mtolee Bwana. Kumbe kampuni na nyumba. Eh, kumbe maisha haendi, vitu haviendi. Ukaona wakati wa sadaka ibaki kwenye kitu ukafikiri labda anagoma kutoa. Kumbe mambo hayajafunguliwa. Hebu tuombe wafanye biashara. Kama mfanye biashara, njoo mbele. Fanye biashara, njoo mbele. Fanye biashara, njoo mbele. Kwa nini mfanye biashara, njoo mbele? Kama ni mfanya biashara, njoo mbele. Riba saka. Njoo kwa haraka. Hata kama unauza vitumbua ni mfanya biashara. Sio mfanya biashara, sema oh, ana kampuni. Riba siki. Watu wanaanzia kwenye vitumbua, kwenye mkaa. Hatua hadi hatua. Utukufu hadi utukufu. Njoo mbele haraka tuombe. Karama siki. Funika macho yako, inua mikono yako juu, weka mkono wako kwenye moyo. Au kuna deni mahali lipo, unadaiwa, njoo mbele. Au unamdai mtu nilikuwa deni sugu, njoo mbele. Ili Bwana afungue milango juu yako. Riba saka. Rimanda rabosha. Omba kwa imani. Mtu alikufanyia kitu kibaya kwenye biashara ukata tamaa, msamehe, muachile ili Bwana afungue milango. Hata alikuzumu pesa namna gani, hebu mwambie Bwana leo, riba siki. Iko nguvu ya ajabu na jione inashuka ndani ya watu, ribos. Rikikikisikiri ndorobobobos. Fata maombi ya mpaka kule nyuma. Sema Bwana Yesu. Endelea kuja. Sema Bwana Yesu. Ninakuja kwako. Ino mkono mpaka kule nyuma. Nakuja kwako. Mimi mwenye dhambi. Naomba unisamehe. Dhambi zangu zote. Za mawazo. Maneno. Hata na matendo. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Niandike upya kwenye kitabu cha uzima. E Bwana, nimekuibia zaka na dhabihu na sadaka mbalimbali. Sijatoa kikamilifu kama unavyotaka. E Mungu, nimetoa sadaka kilema ambayo haijatimia. Nisamehe, nisamehe Bwana, nihurumie ili Jumapili ijayo nianze kutoa sawa sawa na uongozi wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. E Bwana, nina hali mbaya ya kiuchumi, kibiashara, ninadaiwa, ninadai, nina madeni, kila ninachokifanya kinaishia njiani. E Bwana, asubuhi ya leo ninavunja roho ya mauti iliyokamata mikono yangu, miguu yangu, uchumi wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, nifungue kwenye vifungo na maagano na mikataba ya kukataliwa kibiashara, kiuchumi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endea kuomba rabobo saka. Tamka, sia kulia weli ya tu, yachilie, yachilie, yachilie tu, omba kama hujai kuomba tena. Nikikuwekea mkono unaenda kukaa kwa haraka sana kwa jina la Yesu. Nikisha kuwekea mkono unaenda kukaa kwa haraka. Ribo saka. Riko robobobobo. Na roso nguvu ya Mungu ipite. Naomba toba na rema Mungu. Juu washarika hapa Kibamba. Tumekuibia zaka na dhabihu kwa jina la Yesu. Hatuja kutolea kwa uaminifu. Ndio maana asubuhi ya leo tunakumbushana Bwana, juu ibada ya Jumapili tumekuibia kwenye mifugo, oh, kwenye kilimo, oh, kwenye biashara, oh, kwenye kazi ofisi, ribosaka, kwenye kazi za mikono, rikarabobosaka, rinorobobobobobosaka, rikorobo. Watoto wako Mungu wanapita kwenye hali mbaya ya uchumi, wanatokianzisha kinaishia njiani, kinaishia njiani, hawaoni nuru, hawaoni mbele. Oh, riba rikarabo, kampuni zimekufa, zimekufa. Yesu Kristo, asubia leo, na achidia damu yako, na achidia damu yako, na achidia damu yako, na achidia damu yako, ikavunje kila kamba za mauti. Oh, kamba za mauti, oh, kamba za mauti. Msaidia huyo, msaidia huyo. Ribosaka, rikoroboshaka, ripopopopoposaka. Msaidia, msaidia, ongezeka watu hapa. Rikaraboshaka, rikorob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 o
achiliwe, lazima achiliwe, lazima achiliwe. Nakemea mapepo, mizimu, oh, kila mikataba na maagano ya kuzimu yanayozuia oh, biashara za watoto wako zisonge mbele. Toka, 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 pa kwenye viti, toka mapepo, halipuka. Haya, haya, moto, poka moto, poka moto, poka moto, poka moto, poka moto, poka moto.
kila minyororo kwenye miguu, minyororo kwenye mikono inakatika, kamba zinakatika, kamba zinakatika, kamba zinakatika, kamba zinakatika, kuwekea mkono unaenda kukaa ribosaka rikorobobobosaka rikorobobobosiki. Haya, moto moto moto, moro ya mateso, chomoka chomoka chomoka, shaukia mkono unaenda kukaa. Yes, moto moto, toka ndani yake, toka ndani yake, achia biashara, achia afya yake. Yes, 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 yes. Poka nguvu, poka nguvu. Yes, yes. Ujazo. Ribos, rikorobobobos. Ram out, ram out, ram out, ram out kwenye biashara. Ho, pia kaele muache. Achia haraka, achia haraka. Nikisha kuombea unaenda kukaa. Ribosaka, rikorobobo. Haya, haya, ram out, ram out, ram out, ram out, ram maskini. Ile achiliwa kwako. Ndio, achia, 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 achia ndani yake. Pokea moto, pokea moto, pokea nguvu za Yesu. Rikorobobobos, rikarabobobo. Ndio kuomba, enda kuomba, mwinjilisi waike mkono watu. Rikarabobosike, rikorobo. Ndio kule mwisho, rikwarasa, rikorobobobosaka. Yes, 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 yes. Ufunguliwe, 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 ufunguliwe. Rosa mauti, rosa mauti, rosa mauti, rosa mauti, rosa mauti, rikorobosaka. Roza kuwa vitu kutoka na uvianzisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rikarabosiki, moto moto ula, endea komba, endea komba. Yes, yes, iko nguvu, iko nguvu, endea komba, iko nguvu, iko nguvu ya ajabu ya kufungua. Usione kawaida, iko nguvu ya ajabu ya kukufungua kwenye mateso. Yes, ewe uchungu na mateso, kila vita vya adui juu ya biashara yako, toka ndani yake, toka ndani yake. Aramandarabos, rikorobobobobos. Uchumi wako Yesu, uchumi wako, mtoto wako Yesu, kaufungue Bwana, kaufungue Yesu, kaufungue Jehova, kwa damu Yesu. Sogea mbele, sogea mbele. Ribasaka, rikorobobobosaka, riandarabobosaka, rindorobobosaka, riandarabobosiki. Ndio, pokea. Kule nyuma unaweza kwa kaa, kaendelea kuomba. Kule nyuma unaweza kwa kaa, endelea kuomba. Ribosa, usichoke. Kama unaweza kusimama kukaa, endelea. Rabosaka, rikorobobosaka, rikorobobosiki, rikorobobosiki, kwa damu ya Yesu. Kama uko hapa una kazi, kimbia mbele haraka. Umesoma lakini una kazi, wale waliosoma lakini hawana kazi, wana veti muda mrefu wanaomba kazi, kila ukienda unakataliwa, kimbia haraka nikuwekee mkono. Ombi la mwisho. Ndio, ndio. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Jesus, Jesus. Haraka mauti, haraka mauti, ram mauti, ram mauti, ram mauti, ram mauti, ram mauti, ram mauti. Choma kanani yake. Naachilia moto. Choma kanani yake. Hebu mwachie. Pepo, toka. Haya, toka haraka, toka haraka, toka ndani yake, toka ndani yake. Wale ambao wana kazi wasogee hapa mstari wa mbele, ambao wana kazi, umesoma una kazi, sogea mstari wa mbele hapa haraka. Nikaombe na wewe niondoke. Damu ya Yesu, kweke huru. Riko robosi, rikara mandarabosi. Yachilie. Karabobosi, karabobosi, andarabasi. Riandarabobosi, karabasi, andarabasaika. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana akutembelee, Bwana akutembelee, Bwana akutembelee, Bwana akutembelee, Bwana akutembelee, Bwana akutembelee, akutane haja moyo wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe ambaye una kazi, msogee hapa mstari wa mbele. Una kazi kama mstari wa mbele. Damu ya Yesu ina mikono yako juu, ina mikono yako juu. Rabosi, riko robobobos. Funika macho yako. Damu ya Yesu kuweke huru, ikupiganie, ikufungue kwenye kamba za mauti, kwenye kamba za mauti, kwenye kamba za mauti. Damu ya Yesu, haya, haya, iko nguvu inashuka, iko nguvu inashuka hapa. Damu ya Yesu, ushaambiwa enda kakae. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, nene mema juu yako, uweke huru,
ukombolewe, ukombolewe nafsi, mwili na roho. Sogea hapa karibu, rabo siki riko robo bobo shanda la baro ya mauti, haina nafasi juu yako. Roza machoka, toka ndani yake, toka ndani yake katika jina la Yesu. Bwana kuonekanie, ina mikono yako juu. Damu ya Yesu iwe huru katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, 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 pokea nguvu za Yesu. Uweko huru, ufunguliwe, ufunguliwe kwenye maagano na mikataba. Hiyo nguvu ya Yesu ipite ndani yako kama umeme. Uweko huru, pokea nguvu. Rabos roya mauti na kila kifungo na agano leo shikilia maisha yako, likuachie, litoweke. Chomoka. Bwana kuweke huru kuanzia leo, tana jamu wako. Bwana kuweke huru roho ya mateso, roho ukataliwe kwa chii, na kila mtu uzio usipate kazi, kikuachie, kikuachie kuanzia leo, kikuachie kuanzia sasa kwa damu Yesu. Bwana kutembelee, Bwana kutembelee, Bwana kutembelee, Bwana kutembelee. Roho ya mauti kuachie, ikuachie hiyo roho ya mauti, kuachie hiyo roho ya mauti, kuachie. Ndio, ndio, ndio. Kila pano la adui paka moto, weko huru, ufunguliwe katika jina Yesu. Ebu mwachie, ebu mwachie tuone, ebu mwachie tuone, mwachie tuone. Rabo siki, rabo siki, we mama kanyu maki. Rabo bo shaka, rabo bo siki, riko robo bo bo siki, yana la baba shanda la baba siki. Kila roho ilio mingia Bwana Yesu inayozia muchiza kwake, imwachie leo kwa damu Yesu. Akufungue tanaja moyo wako, roho katalewe kwa chie kuanzia leo, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Uweko huru kwa damu ya Yesu Kristo, uweko huru. Nguvu ya Yesu ipite ndani yako kama umeme. Mapepo machini yale kushikilia, yaachie, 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 yaachie. Haya, haya, chomoka ndani yako. Haya, pia kile ondoka, nyosha mkono kwa sharika, tuombe kwa binti. Kwa damu ya Yesu, pokea moto. Pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Haya, pokea moto, utapokea tu, utapokea tu, utapokea tu moto. Rabo siki, riko robo siki. Ndio, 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 ndio. Haya, haya, ndio. Nguvu za giza, nguvu za giza. Pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Rabo siki, rika ramana raba siki. Pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Rabo siki. Pokea moto. Toka ndani yake, mwachie. Pokea moto kwa jina la Yesu. Toka, toka. Piake yele toka. Piake yele toka. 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 Moto, moto, moto. Peleke chumba cha maombi. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Anaweza. Anaweza. Atena. Anaweza. Hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, ni nani wa kufanana na Yesu? Hakuna wa kufanana. Oh, ni nani wa kushindana na Yesu? Hakuna wa kufanana. Oh, ni nani wa kulingana na Yesu? Wa kufanana na Yesu. Bariki. Bariki. Otena. Bariki. Otena. Hakuna wa kufanana. Oh, ni nani wa kufanana na Yesu? Hakuna wa kufanana. Oh, ni nani wa kulingana na Yesu? Ni nani wa kushindana na Yesu? Wa kufanana.
ni nani wa kufanana na yeye hakuna ni nani wa kulingana na Yesu una wa kufanana anaweza tena tena Asante Yesu kwa neno lako. Ramasiki. Siguzi utukufu wako. Bariki watoto kwenda kutolea Jumapili ijayo. Wakaone nguvu zako na mabadiliko makubwa kwenye maisha yao. Katika jina la Yesu nimeomba. Amen. Amen. Mungu awabariki na muendelee kuniombea. Nawapenda.